naitwa Pasco Manota, ni diwani wa kata ya Kimara, halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Kwenye kata yangu nina mitaa 6, mtaa Baruti, Kimara Baruti, Kirungule A, Kirungule B, Magurunza pamoja na Golani. Moja ya vitu ambavyo najivunia sana kwenye kata ya Kimara katika miradi ambayo tumeitekeleza, na kama unavyojua mwandishi, kulikuwa na shida ya maji. Kwa sasa hivi tatizo la maji kata ya Kimara tumelitatua kwa 95%. Mitaa mingi inapata maji ya uhakika, maji safi na salama. Kwa mfano mtaa Baruti tunapata maji, Kimara Baruti, Magurunza pamoja na Golani, Kirungule na Kirungule B. Hiyo mitaa yote tumeshapata maji kwa uhakika. Maana nimesema tumesha solve kwa 95%. Wananchi wote wanapata maji safi na salama. Yapo maeneo machache ambayo tunamalizia. Na ninavyoongea muda huu, mwandishi wa habari, watu wako site kukamilisha maeneo ambayo hayajapata maji. Kwa hiyo nimejitahidi kwa kiwango changu yale ambayo niliwaahidi wananchi, kwa sababu niliposimama na kuahidi kwamba nitahakikisha wananchi mnapata maji, na kweli wananchi wanapata maji. Maji safi na salama. Sidhani kama kuna mtu anaweza akatokea ka challenge kwamba wananchi hawajapata maji. Sisi tunatekeleza yale aliyoahidi Mheshimiwa Rais na yale ambayo tuliahidi sisi, kwa sababu kwenye uchaguzi kila mmoja aliahidi ni kipi atafanyia wananchi. Kwa hilo tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa na tumetekeleza ilani yetu vizuri inavyotakiwa. Upande wa elimu, hii miaka 5 tumejitahidi. Tulikuwa tuna shule ya sekondari, lakini tumehakikisha kwamba ndani ya miaka hii 5 tumejenga shule ya sekondari mpya inaitwa Kimara Kutwa. Tumetumia shilingi milioni 312. Tulianza tukatoa milioni 100 tukajenga madarasa 4 pamoja na madawati. Tukaleta tena milioni 100 tukajenga madarasa 4. Tukaleta tena 20, tukaleta 17. Sasa hivi tumeleta milioni 80. Kwa mujibu wa agizo la Mheshimiwa Jafo, alisema mpaka tarehe 30 mwezi wa 3 madarasa yao yameshakamilika, na kweli sisi mpaka tarehe 28 mwezi wa 3 tulikuwa tumeshakamilisha madarasa matatu kwa ajili ya watoto, na tumenunua madawati 160. Halmashauri ilitoa milioni 12 kwa ajili ya kununua madawati, na sisi hapo tulipoletewa pesa niita kikao cha kukiri mapokezi ya hizo pesa na kuanza utaratibu wa kununua madawati. Hiyo ni kwa upande wa elimu. Lakini vile vile tumeongeza shule mpya ya msingi inaitwa Golani B, na hapo tukajenga madarasa ya shilingi milioni 80 na madarasa mengine ya shilingi milioni 51. Lakini kwenye baadhi ya shule za msingi kama Golani A tumeongeza madarasa. Tunashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alitoa pale shilingi milioni 85 tukajenga madarasa 5 na watoto wanaendelea kusoma vizuri. Lakini tumekuwa tukitumia ile hela kidogo ya elimu bila malipo 10%, tumekuwa tukiitumia kwa ajili ya kukarabati madarasa. Nishukuru watumishi upande wa idara ya elimu wamekuwa wakishirikiana vizuri kuhakikisha kwamba ile hela inayotolewa na Mheshimiwa Rais haipotei, inafanya kazi iliyokusudiwa. Kwa sababu elimu bila malipo inapokuja kuna kila asilimia 10 ukarabati, asilimia zingine kwa ajili ya 10 kwa ajili ya utawala, na asilimia zingine kwa ajili ya maendeleo ya shule. Kwa hiyo sana kwa upande wa elimu tumefanya vizuri. Hata Kirungule tumeongeza madarasa. Tumeongeza madarasa mawili ya shilingi milioni 40 kwa muda huu wa miaka 5 kwa ajili ya kusaidia watoto. Lakini tumejenga matundu ya vyoo. Golani A tumejenga matundu ya vyoo shilingi milioni 32. Golani B tumejenga matundu ya shilingi milioni 32. Lakini vile vile hata shule ya sekondari pale tumejenga matundu ya, kwa sababu ukawa na shule bila kuwa na vyoo, tumejenga matundu ya shilingi milioni 32. Kwa hiyo kwa upande wa elimu tumejitahidi, lakini tumekuwa na jitihada za kufight kutafuta maeneo kuhakikisha kwamba tunajenga shule zingine mpya za msingi. Kwa sababu muda wangu umeshafika mwisho, zile jitihada ambazo tumeziweka, program unapoipanga inakuwa ni endelevu. Mipango ya maendeleo haiishi, inaendelea. Lengo letu kubwa kata ya Kimara ni kuhakikisha kwamba kila mtaa unakuwa na shule yake. Kwa sababu Kirungule kuna shule, Kimara Baruti kuna shule, Golani kuna shule, lakini kwa sababu mitaa ni mikubwa, tukipata maeneo tunataka tuongeze shule ili kukidhi matakwa kwamba kila mtaa uwe na shule yake. Kwa sisi tumejitahidi kusukuma, tumeongeza shule kwa upande wa elimu. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Miaka 5 yale niliyoahidi kwa upande wa elimu nimeyatimiza, japokuwa sio kwa 100%, lakini kwa kiwango kikubwa. Wala ambao wanakumbuka niliongea nini kipindi cha kampeni, nimetimiza. Na nilihakikisha kwamba tunaongeza walimu tumeongeza baadhi ya shule. Na pale ambapo palihitajika mabadiliko, tumefanya mabadiliko, kwa sababu kuna sehemu zingine utendaji unakuwa ni dhaifu.
Kwa hiyo utendaji unapokuwa mdhaifu, lazima uhakikisha kwamba unaingiza nguvu pale kama diwani, ushauri mamlaka husika zifanye mabadiliko. Hiyo ni kwa upande wa elimu. Tumefanikiwa kwa miaka 5 kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kama nilivyoongea hapo awali. Lakini kwa upande wa afya tumehakikisha kwamba kituo chetu cha Mavurunza, tuna zahanati moja ya Mavurunza, tumehakikisha kwamba tunaikarabati vizuri. Tulikarabati chumba cha kuwekea dawa, lakini vile vile jengo lote tulifanyia innovation, tukatengeneza ofisi, kwa sababu daktari lazima awe na ofisi. Mgonjwa anahitaji privacy, sio lazima kila mmoja unapoenda kutibiwa jua unaumwa kitu gani. Tumeikarabati vizuri ile hospitali, tumekarabati kwa kutumia shilingi milioni 39. Lakini vile vile sasa hivi tunajenga wodi ya kina mama ambayo inagharimu milioni 50. Ipo ambayo ilikuwa ni ndogo, tunaongeza nyingine kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na huduma ambazo zinakuwa endelevu. Na hiyo hospitali imekuwa kuhudumia watu wengi. Wapo wanaotoka Kinyerezi, wapo wanaotoka Ilala, wapo wanaotoka Bonyokwa, Mavurunza, Kilungule, Golani. Ni hospitali kubwa. Lakini kwa sababu eneo lake ni kubwa, mipango yetu ilikuwa ni kwamba kuweka kiwe kituo cha afya. Kwa sababu ni miradi endelevu, nadhani kituo cha afya kitakuja kuwekwa hapo baadaye. Hiyo ni kwa upande wa afya. Lakini tumehakikisha kwamba tumejenga choo. Tulikuwa na septic tank pale, tumejenga choo cha kisasa kizuri kwa ajili ya wagonjwa. Choo ambacho ni rafiki hata kwa walemavu. Na tayari tumeshauriana tutengeneze mazingira ambayo mtu hata kama ni mlemavu anaweza kwenda kujisaidia bila matatizo ya aina yoyote. Lakini vile vile tumetengeneza pale kichomea taka, incinerator. Pale tumetengeneza nani zote ile waste products pale zote zinakuwa dumped pale pamoja na sababu hospitali sifa yake lazima iwe na kichomea taka kama ilivyo sehemu zingine, na tumehakikisha kwamba, lakini vile vile tumetengeneza slabs, pavements. Na ungekuwa na nafasi mwandishi, ungeenda kutembelea pale hospitali, ungeona nimetekeleza kwa kiwango gani ilani ya Chama cha Mapinduzi. Yote hayo ninayoyasema niliahidi kwa wananchi na nimeyatekeleza vizuri. Lakini vile vile kwa upande wa ulinzi na usalama, labda nimalizie tena kwa upande wa afya, lakini vile vile nimeshawishi kwenye eneo kubwa la Twiga Chemicals. Tuna eneo kubwa, hospitali ya wilaya inajengwa kata ya Kimara, ambapo Mheshimiwa Rais anatoa bilioni 1.5 na halmashauri inachangia pale bilioni 250. Na tayari wamesha set majengo 8 kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kujenga hospitali ya wilaya. Hayo ni mafanikio, na nilizungumza wakati wa kampeni 2015 tutahakikisha kwamba tunakuwa na hospitali. Nadhani hilo linaeleweka vizuri. Lakini kwa upande wa ulinzi na usalama, haya yote hayawezi kufanyika pasipokuwa na ulinzi mzuri wa usalama. Nimehakikisha kwamba nashirikiana na jeshi la polisi kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi. Hapa ninapoongea kila mtaa una kikosi cha ulinzi shirikishi. Na bei ya wananchi iko live ni shilingi 1000. Mwananchi anachangia shilingi 1000. Ipo mitaa mingine wanachangia mpaka milioni 6, milioni 3. Kwa hiyo wale walinzi imekuwa kama ni ajira. Kwa hiyo hata ile rate ya uharibifu japokuwa haiwezi kuondoka sana, lakini kwa kata ya Kimara imepungua. Kwa kata ya Kimara, kwa kufuata utaratibu tumesimamia, tumetoa milioni 333. Milioni 333. Kuna vikundi vya wanawake, kwa sababu budget ni ndogo, vikundi ni vingi. Nilihamasisha vile vikundi. Nishukuru KKT walinipa ukumbi, ule ukumbi ulijaa watu 3000. Wakina mama, vijana pamoja na walemavu. Na nimshukuru mkuu wa wilaya Comrade Kamisa Mr. Kisale Makoli alifika pale na maafisa maendeleo alifika pale. Kwa sababu budget ni ndogo, tunaenda tunakopesha kwa awamu. Hela ambazo zimetoka Kimara peke yake ni milioni 335,500,000. Kuna vikundi vya walemavu vilivyopata. Kwa mfano kata ya Kimara walemavu waliofaidika ni vikundi 5 na tumewapatia na vinarejesha. Kwa hiyo mlemavu unapomwezesha afa akarejesha, na nimewaahidi wakikamilisha, hata kabla sijamaliza muda wangu, tutawapiga mzigo mwingine. Nikisema mzigo mwingine tutawawezesha kwa sababu sio wamejitahidi kurejesha. Lakini vile vile wapo vijana ambao wamefaidika na hii mifuko, ambao tayari na wengine wamewezesha. Kwa mfano hapa karibuni tunawezesha, kuna watu ambao tumewezesha bajaji na milioni 10, ambapo wanarejesha, wamerejesha wakakamilisha milioni 10, wameapply bajaji. Vipo vikundi vinapewa bajaji 5 na vipo vikundi vinapewa bajaji 3, ambapo tayari kwenye mchakato kutoka kwenye mtaa, kwenye kata na halmashauri tumeshakamilisha. Lakini wapo wakina mama ambao wamefaidika na hizi pesa. Siku utakayokuja nitakupa breakdown
utaielewa vizuri. Ile kopi nadhani nitakupa ili uweze kuwasambazia, ujue kwamba baadhi ya vijana walemavu na kina mama wamefaidika jambo gani. Wito wangu kwa wale ambao tumewawezesha ili na wengine waweze kupata, tunaomba wawe wanarejesha kwa wakati. Na utaratibu wa hii mikopo tunayoitoa, tukikupa labda milioni 1 unatakiwa urudishe ndani ya miezi 12, ndio utaratibu. Kwa mfano sasa hivi ninavyoongea, takriban milioni 150 kata ya Kimara zimesharejeshwa. Kwa hiyo niombe tu halmashauri, milioni 100 na kurejeshwa sio mchezo, ni hela nyingi. Niombe tu halmashauri zile zinazorejeshwa basi zirotate na kwa wengine. Niliahidi ndani ya miaka 5 nitahakikisha kwamba maeneo yanapimwa, na kweli nakiri karibia mitaa yote ya kata ya Kimara imepimwa. Kama nilivyosema, Kirungule na Kirungule B viwanja 6 vilipimwa na waziri. Lakini baada ya hapo wakuona kwamba serikali haiwezi kama manage, itafute watu binafsi kupima. Makampuni binafsi yamepima. Ndio maana ukiangalia rate ya migogoro ya ardhi kata ya Kimara imepungua. Wapo wachache tu ambao kwa kweli hata kipindi cha Yesu watu wa korofi walikuwepo tu, hata kipindi cha kina Mtume. Lakini kwa upande wa upimaji Baruti tumepima viwanja takriban 1800. Gorani tumepima viwanja takriban 2400. Kirungule A tumepima viwanja takriban 3600. Kirungule B tumepima viwanja takriban 2800 na point. Mavurunza tumepima viwanja takriban 4000 na point. Vyote vimeshapimwa. Maana yake katika upimaji wa ardhi kunaanza utambuzi. Ukishatambua unapanga, ukishapanga unapima. Hizi process zote zimeshafanyika kwa kata ya Kimara. Huo ni utaratibu. Maana unatambua, unapanga na unapima. Hili kwa kweli niliahidi, nimelitimiza. Nalipo kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini niwaombe sana wakazi wa kata ya Kimara kupitia hiki chombo cha habari, naomba niwasisitize kila mfanyabiashara kwenye eneo lake awe na maji ya kunawa, maji tiririka pamoja na sabuni. Wananchi wahakikishe wanakuwa na sanitizer, wanavaa barakoa. Niwaombe sana mitaa yote 6, Baruti, Kirungule, Mavurunza na sehemu zote, napita kila sehemu, vaeni barakoa, naweni maji tiririka. Tembea kwa mguu pale unapoona hakuna umuhimu wa kupanda gari. Lakini na mnapotembea wawili hakikisha mnakuwa umbali wa mita 1. Ndio maana nikisema akili za mbayu wao uchanganya na za kwako.